Você, Amachuma, oi! Amachuma, oi! Amachuma, ah! Madame VP! Yeah, man, me naitwa Moisio Move, aka Malls Lito, aka Jim Nyakundi, wapinduru yangu manze. Au vipi? Shukran sana. Mekuja hapa kusupport Mkisini, mkisema Mkisini, Mkisii. Omogusi. Amani aje, tupendane wasee wangu bana. Twende DJ. A different city. Yeah. I did it for my city. Yeah. I did it for you, AJ. Just stop it, you better believe me. I did it for my city. What on your tour? Turn the gas. I did it for my city. Yeah. I did it for my city. Yeah. I did it for you, AJ. Just stop it, you better believe me. I did it for my city. What on your tour? Manisha kiwanja, enivonayo ni jina ya mikwanja. Ja, ayetoyo, umechapa, ukisikia echoke, anza kujipanga. Jati nini ama nini yobo ivino. Let me talk from experience, muno Moisio Move. Mama nangani ya tingo tarane. Bago, lakini wakona nimewashinda wakangita neme gango. Nyanchwa, ndio ime nifunza. Depends me a lot kuona watu wakikufa. I did it for Masire, I did it for Kanani. I did it for Ndewensi ya mepoteza anybody. Long live Mr. Champion. Nyantika na Shabana ni machampion. Ndoku wate zungu zungu mbari. Ndiko tote weekend. So ukifika mkwane liye murevu na mwenyenye. Mini mchabi kwenye yeah. Voice yomo be yeah. K-I-S-I-I A.K.A. Masongo ama is back in the track and it's boy. Minim chubby could yeah. Be ha. Voice your mother. Yeah. K I S double I aka Bosongo ama kwa kina nyachai. Kama kawa na kubali kuwa mshamba. Minim zaliwa na nimelelewa nyanchwa. Na kivo kiete. Nite team ya kundi ya maomete. Skiza ndizi flow vile imeshika kila kona. Yashinski jo mtu wangu rudi ocha. Ecstatic Angela Ngwenye, warembo kwa nguvu wengine hawawezi na manisha moko nyara goto kosa novo goro ubu bueno. Na zingine zina kazi meparara. Niko nima way back ne back mogongo. Of course ni mwabebe hapa mandizi no muongo. Salute watu wangu wa uko mogonchoro. Tuko pamoja kama chinda chicho. He's back in the track and it's boy. Minim chubby could yeah. Be ha. Voice your mother. Yeah. K-I
S-double-I A.K.A. Wazongo kama kawa na kubali kuwa mshamba. Mini mzaliwa na nimelelewa nyanchwa. Na kibo kiete nite team ya kundi ya maomete. Skiza ndizi flow flame meshika kila kona. Yashinski jo mtu wangu rudi osha. Ecstatic Angela Ngwenye warembo kwa nguvu wengine hawawezi na manisha moko nyara kotogosa nobo goro obubo ino na zingine zina kazi mepana. Yes sir. I'm offended, man. Say, I'm a VIP. I'm offended, man. Put your mouth where your truth is. Manze, lazima tuseme ukweli. Ama ni aje? Tukiendelea kuibiwa, si anabonga. Tunangoja tu government zifomiwe. Alafu tuanze kusema, wasanii nyinyi ndio voice. Ongea, tusumbuane saa hii, sindio? Before we form your gava, tusumbuane saa hii. We are just fighting for inclusion. Ama ni aje? Ma youth man, wasani, madem, ma youth manze, manze, sauti ikue juu. Msinyamaze tu mngoje ballot. Hata kuweka ballot haisaidii squeezy. Ama ni aje? Sauti ni kitu ya muhimu manze. Mimi Mkenya halisi, sema I'm offended. Na mimi Mkenya halisi, na mimi kama msanii and as a chairman of a club motherfucker I'm offended. I'm offended, man. Put your mouth where your truth is. Tumianga, lakini onguae pia umetuangushanga. Tusianzie mbali cheki nyancho barabara. Aibu kubwa kwa watu wetu wa hapa. Connection ya Bosongo Town mpaka Suneka. Na hiyo soko umekula mpaka mikeka. Na hiyo hela sini 56 million. BBI sitting at 18 million. Mketi kwenye uwanja mliopewa 90 million. Na kuijenga mkatumia 6 million. Na hizi figures zina add up kweli. Jua lisemwalo linakuanga na ukweli. Wananchi wakikuona kuona kuwateli. Yani wewe kuwa governor imekuwa ni kejeli. Makeja ndo umejaza tu Nairobi. Umeharibu na hizo tenda za marodi. I'm offended, man. Put your mouth where your truth is. Tumianga, lakini onguai pia umetuangushanga. Tusianzie mbali cheki nyancho barabara. Aibu kubwa kwa watu wetu wa hapa. Connection ya Bosongo Town mpaka Suneka. Na hiyo soko mekula mpaka mikeka. Na hiyo hela sini 56 million. BBI sitting at 18 million. Mketi kwenye uwanja mliopewa 90 million. Na kuijenga mkatumia 6 million. Hizi figures zina add up kweli. Jua lisemwalo linakuanga na ukweli. Wananchi wakikuona wanakuona tu kwa teli. Yani wewe kuwa governor imekuwa ni kejeli. Makeja ndo umejaza tu Nairobi. Umeharibu na hizo tenda za marodi. Mimi Kenya halisi, I'm offended. Mimi kama msanii, I'm offended. And as a chairman of a club, I'm offended. I'm offended. Mimi Kenya halisi, I'm offended. Mimi kama msanii, I'm offended. And as a chairman of a club, I'm offended. DJs fanya hivyo manze. Smalo. Mbona wananchi mnaabudu mheshimiwa? Na mheshimiwa hakuna kazi anafanya. Anakula tu za county na mabibi mmeibiwa. Mmetini kama ni gun mmeshikiwa. Waziri wa michezo, waziri una mchezo, waziri unatunzaje hizi talanta za kikesho? Waziri unasemaje hiyo hole ya wasanii wamepeana makanisa hapo wanakesha na maleso? Mheshimiwa akili yako sio fresh.
Tumengojea vitu kama tournaments na uwezi fanya, concerts uwezi panga. Kisha uje kuseme tu wasanii wanakutukana. Aje. DJ. Roll na mimi sio raisi. A smoke with the king, eke wese na miti. Najaribu kusema wengine 4D. Apa isi ya mabe, tumefika 4D. Ya an 4D. KRK Koru kare. Chunga ukicheza usi nyumbane. Unapiga macho yani musical. Apa science yani. Tuande kazi. Wanyage pinge tore 90. Tore 90. Kitu kamire tore 90. Anaitwa Smalls Lethal, mpigie makofi tafadhali. Sijaiona mwanamuziki brave na wanje tini mwale mwune kiseke. Kwa hivyo mpigie makofi ya mwisho akitoka. Shukran manze. Nikisema KRK, sema ndio mafia. KRK, sema ndio mafia.